Nakasirika nikiona ujinga, lakini kwa ukweli, yeah? Kwa ukweli, yeah? Ukiona vile wengine wanafanya na vile wanaongea, unashindwa kama wanaishi Kenya. Tukakaa, tukaitwa Sky Team, tukaenda 2017. Shetani akaingilia hapo katikati, tulikuwa njia moja bila waditoroka. Na wanavyosema malipo ni hapa duniani si uongo. Miezi michache mtazamaji baada tu ya kumsaliti rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Madam Sabina Chege sasa anaonekana kudidimia kisiasa, lakini hayo ni afueni. Kilichomkuta leo huenda kikamkosesha Sabina Chege usingizi kwa muda mrefu sana. Kabla niweze kukujuza mengi, chukua sekunde yako moja kulike video hii, kisha usubscribe, itakuwa umetusaidia kwa sana na kutupatia nguvu ya kuzidi kukuletea uhondo zaidi. Namo mbunge mteule anayekabiliwa na utata Sabina Chege bado hajatulia tangu atangaze kumuunga mkono rais William Ruto, kama ilivyowasilishwa sasa hivi na ripoti iliyoangaziwa kuhusu ama katika gazeti la The Star Kenya. Chama cha Jubilee cha rais wa zamani Uhuru Kenyatta pamoja na Uhuru Kenyatta kimedaiwa kumwandikia spika wa bunge la kitaifa Wetangula kuomba hatua ya haraka iweze kuchukuliwa dhidi ya Sabina Chege kufuatia uamuzi wa hivi punde wa mahakama ya juu, yani High Court, kuhusu nafasi ya naibu kinara huyo. Kulingana na barua hiyo, chama hicho kinamtaka Sabina Chege aweze kuondoshwa mara moja ama kuondoka kwenye nafasi hiyo kufuatia uamuzi wa mahakama kuu. Kwa hivyo chama hicho kilimteua Mark Mwenje kama mbadala wa Sabina Chege, nafasi aliyokuwa akishikilia kabla ya mzozo na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition pamoja na Uhuru Kenyatta. Haya yanajiri baada ya ombi la Sabina Chege la kutaka kubakizwa kubatilishwa na mahakama kuu, ambayo baadaye yake iliamua kuunga mkono muungano wa Raila Odinga unaoongozwa na Azimio la Umoja One Kenya, na hatimaye mahakama ikaweza kumgeukia yeye na kumtia pabaya. Kwa upande mwingine, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya bwana Raila Odinga amezua mgawanyiko katika muungano huo kufuatia matamshi yake ya hivi punde kuhusu aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Ripoti za hivi punde zinasema kwamba vinara wengine wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wanafikiri kuwa bwana Odinga atatulia na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka, ambaye alitajwa kuwa anafaa kuwa kiongozi huyo mkongwe wa upinzani katika azma ya kuwania urais wa 2027. Je, mtazamaji, mwisho kwa maoni yako, je, unakubaliana na hatua ya Jubilee kumtimua Sabina Chege kutoka wadhifa wa bunge la kitaifa? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe. Hii ni Simulizi Media, karibu tena.